Kwa majina naitwa Veronica Mora. Nafanya biashara ya Green Grocery. Nauza fruits, mandizi, maembe na chai. Nilikuwa nafanya vibarua ndogo ndogo. Nilikuwa nataka kuattain 10k ama 15. Kwa kusave nilimanage na nikasave hiyo do na nikafaulu nikafungua biashara yangu. Before nifungue hii kazi yangu ya Green Grocer, nilikuwa nimefungua kazi ya samaki. Lakini sababu wateja walikuwa wadogo na zikuwa zinaenda mzuri, nikachange, nikaona nifungue biashara hii yenye nafanya. Kwa hii biashara yangu, kuna wakati kuna kuanga na faida na hasara. Na kaa mimi mwana biashara, nimepitia hasara, but siku lose hope. Niliona saving yenye nilikuwa naweka kutokana na biashara, nikaona si vyema kufunga, nikaongezea, nikainua biashara na ikaendelea. Nikianza hii biashara yangu ya Green Grocer, nilikuwa nimetarget kununua electronic cooker ya Chipo. Nika save at least for 6 months na nilimanage na nikainunua. Katika biashara, mi naweza advice mwenye anaweza kuwa kuna biashara, kuwa kaa uko na target ya kufanya kitu fulani, usipostpone ama kuahirisha. Kwa mwenye ako na biashara kama mimi, na kaa unataka kuachieve kitu yenye umetarget kwa biashara, unaweza anzia na ile kidogo yenye uko nayo na uendelee na maono yako, na mwishowe utaachifu ile kubwa yenye unataka.